Okay guys, mambo vipi? Na karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa, na kama ni mgeni kabisa ni kuombe usubscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tunakuwa tunazitoa hapa. Kumbuka hapa tunakuwa tunatoa fursa zile ambazo ni tamu sana zinazoelezea jinsi ya ambavyo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa siku ya leo nimekuletea bonge moja la website ambayo siku kadhaa nyuma nilikuwa nimekuelekeza kwamba hii website inakuja, lakini baadaye nikakwambia hii website imeshatoka, lakini sasa nimekuja na proof. Ni almost wiki moja toka tumeanza kuifanya hii website ambayo inaitwa Gusa Technologies. Website hii ni poa sana. Ndani ya wiki moja imenisaidia mimi kuweza kuingiza kiwango cha shilingi milioni 1 na kiasi kingine juu. Kwa hiyo nimeona isiwe shida nisije nikaikumbatia peke yangu, nije nikusogezee karibu na wewe mdau rafiki ambaye unakuwa unafuatilia content zangu hapa YouTube, nikuelezee kwamba hii fursa ni poa sana. Kwa hiyo cha kufanya, tazama video hii mpaka mwisho ili kusudi uweze kuelewa namna gani hii inafanya kazi. Bila kupoteza wakati, twende tukaone kazi. Okay. Kwa kwanza nitaingia kwenye account yangu moja kwa moja ya Gusa Technologies, na baada ya kuweza kuingia kwenye account yangu kama unaweza kuona hapa, account hii ina kiwango cha pesa kilichopo hapa na username hapa ni Zenobiz, na kama unaweza kuona niliweza kujiunga kwa mtaji wa shilingi 12,013 tu, na baada ya kuweza kujiunga kwa mtaji nimeweza kupata faida ya milioni 1,087, faida ambayo nimeipata. Lakini pia baada ya kuweza kujiunga na hii account niliweza kujipatia kiwango cha bonus ambayo ni shilingi 2,500. Lakini pia nje nyingine ukiangalia kwenye main balance unakuta kuna shilingi milioni 1,086. Okay, sawa, nisikize kwa makini. Sasa ukijiunga na account hii unafanya vitu gani ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa? Yes, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo unakuwa unavifanya kwenye account ya Gusa Technologies ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa nyingi zaidi. Nimetoka out, let me login tena kwenye account yangu. Na ukiwa kwenye hii website wanakuambia hapa kuna njia mbalimbali za kuingiza pesa hapa mwanzoni kabisa. Ukiingia tu kwenye hii website wanakuambia Gusa Technologies main features. It means hizo main features ndio zile njia za kuingiza pesa. Okay, kama unaweza kuona hapa kuna referral program, lakini ngoja tuanze na baadhi ya vitu nikuelekeze hapa. Njia za kuingiza pesa. Kwanza unaweza ukapata latest movies. Huku unapata movie ambazo ni mpya kabisa, movie kali unazipata kwenye Gusa Technologies. Lakini pia kuna shop online, unaweza kuuza bidhaa, na ukiuza bidhaa unapata commission unalipwa. Pia kuna betting odds kwa wale ambao mnapenda kubeti. Hapa ni sehemu poa sana. Unabeti na unalipwa. Lakini pia performance survey. Hapa utaweza kufanya maswali mbalimbali ya kiutafiti ambayo baada ya kuweza kufanya maswali utaweza kuingiziwa kiwango cha pesa. Lakini pia kuna business plan. Lakini nini mission ya hii website? Anakuambia our mission is to make your life meaningful. Maana kwamba wao wamejitengeneza kwa lengo la kuweza kubadilisha maisha yako, kubadilisha hali ya uchumi wa maisha yako. You never have to stay jobless again. Usikae hapo hivi unajilaumu kwamba sisi mimi sina ajira sio nini. Gusa Technologies wanakutengenezea mazingira ya kuhakikisha kwamba utakuwa sio mtu wa jobless kwamba huna ajira. Na kunakuwa na instant withdrawals, unaweza kutoa pesa yako kwa muda wote ule. Lakini pia kuna unlimited opportunities, kuna njia nyingi sana za kuweza kuingiza pesa. Na ukicheki hapa kuna contact hapa, get in touch with us, mawasiliano, na hapa kuna maelezo zaidi ambayo unaweza kuyapata hapa. So mimi nitaenda kulogin kwenye account yangu nikuonesha hizi vipengele kwenye account yangu vinafanyaje kazi. Okay? Yes, baada ya kuweza kuingia kwenye account yangu hapa unaweza kaona kwamba kuna hivi vidoti vitatu, nikivigusa hapa nitapata list ya tasks zilizopo hapa. Umeona? Nikigusa hapa kwenye YouTube weekend WhatsApp, maana kwamba hapa nitaweza kuingiza pesa kupitia Gusa wiki yangu. Maana kwamba hapa nitaweza kulipwa kiwango cha pesa kwa mshahara kila wiki. Mtu aliyefanya vizuri, maagenti wazuri wanalipwa mishahara. Umeona? Lakini pia YouTube, hapa nitatazama video za YouTube mbalimbali na kuweza kulipwa. Umeona? Unatazama tu video za YouTube unalipwa. Lakini pia kuna WhatsApp. Kipengele cha WhatsApp hiki kitakusaidia kuweza kuingiza pesa kupitia kuposti matangazo WhatsApp. Utalipwa kulingana na aina ya tangazo. Yaani ukiposti WhatsApp pale status unalipwa. Lakini kuna game, karibu, video na endelea. Trivia question. Hapa kuna maswali mbalimbali ya kiutafiti ambayo utakuwa unapewa. Ukishafanya ya maswali basi utaweza kujiingizia kiwango cha pesa. Lakini pia kuna games. Kwenye games hapa kwa wale ambao wanapenda kubet, basi ni kipengele kizuri sana sana sana. Kama unapenda kubeti basi hapa ndo
yani ndio penyewe sasa, kwa sababu utakuwa unapata free betting odds za uhakika. Nitakuja na video moja inaelezea jinsi ya kupata hizo odds za hapa na kuzibetia. Karibu video. Hapo unatazama video na unaweza kulipwa. Lakini pia kuna picha pesa. Kwanza kuna buy goods. Hapo unaweza kaingia hapa hii sehemu na kuweza kununua bidhaa mbalimbali au kauza hizi bidhaa zinazoonekana kama unaweza kuona hapa. Kuna water dispenser hii, kuna scientific calculator, kuna hivi vifaa vyote unanunua kwa shilingi 130. Vyote hivyo unapata blender, unapata pressure cooker, unapata heater kwa bei poa tu. Umeona? Lakini pia kuna hii kipengele cha movie. Kama unapenda movie, kama unapenda movie, huko kwenye Gusa kuna movie kali sana. Kama unaona picha hii 65. Umeona hii kuna The Woman King. Umeona, lakini hivi kuna Avatar, kuna Children of the Corn, kuna Creed. Movie nyingi sana zipo hapa. Umeona? Lakini kuna kipengele kimoja kinaitwa invite a friend. Ukijiunga na Gusa Technologies, lakini pia kuweza kumwalika rafiki yako na yeye ukamsaidia aweze kujiunga na Gusa, basi kampuni itakupa commission. Kwa mfano, wewe umejiunga na Gusa na kuweza kumwalika rafiki yako ajiunge na Gusa, wewe utapata shilingi 6,000 kwa kila mtu atakayekuwa unamwalika. Kwa kujiunga na Gusa pia utazidi kulipwa kiwango cha pesa. Umeona? Kwa hivi ndivyo ambavyo unakuwa unaingiza pesa nyingi kupitia Gusa Technologies, sawa? Na nisikupe shida ni kwamba isikupe shida sana. Yani kama uelewi, una swali, chukua namba yangu ya simu unayoiona hapo, njoo WhatsApp niulize Zenobizie, nimeona maelekezo yako YouTube lakini sijaelewa. Au gusa link ipo chini ya description hapo, ujisajili na wewe ujiunge, tuanze kazi. Yani unavyoona fursa kama hizi, usiogope. Yani amua. Kisha ukishaamua njoo tufanye kazi. Yani usiogope. Fursa kama hizi zimeajiri vijana wengi sana, wengi mno. Na naweza nikakuonesha kidogo hapa. Sasa hapo ukiangalia kuna hili group la Telegram hili. Hili ni baadhi ya watu tu waliojiunga. Ni baadhi, si wote. Ni baadhi. Yani hao watu ambao baadhi tu ndio hapo wanakula ajira, wamejiajiri huku, maisha yanakuwa poa sana. Kwa hiyo mpaka hapo kama umenielewa, basi ni kuombe usubscribe channel hii, lakini pia chukua namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Lakini ukiwa ukitaka kujiunga, mtaji ni shilingi 13,000 tu. Kumbuka guys, hamna biashara ambayo unaweza kufanya pasipokuwa na mtaji na ukafanikiwa. Mtaji ni shilingi 13,000 tu. Chukua 13,000 yako, jiunge na Gusa, tuanze kunufaika. Thank you.